mafuta. Eh, tu mets les pâtes. Asi na toi. Wewe unje utagamia. Mimi. Hii ni klangwat. Mm. Asi na toi. Hizi ni sera zako nilichuma. Hata na kitu tunafanya. Tumefukusa shule. Mhm. Tumefukusa kitamba. Tukuje tuchukue shule. Asi sina pesa ya kuchukua niende ninunue. Asi ndio nimeona. Nikuja hapa nikushie kuku. Unipe pesa. Nje kuku kwa wapi? Akwa nipe pesa kwanza. Unataka pesa? Eh. Inafaa kuona kuku kwanza. Nipe pesa kwanza. Inatosha naji. Ni choro. Inataka mayai ama ni? Ni choro na kuku. Choro? Eh. Imeanza kulia. Kuku. Kuku kuku. Eh, imetaka mpaka chuchu. Ni kubwa hivyo. Ni kubwa mpaka imeseka. Sasa jogo unajua ni pesa ngapi? Ni 700 peke yake. Sasa wewe ni pei jogo. Mimi ni kitamba na usiniende shule. Wao unafanya sasa miezi pesa? Mm. Wewe tufanye hivi. Mm. We cut the story short. Mm. Tena kupatia pesa. Tuende tuone hiyo jogo. Kama vipi? Vipi kwasa? Haya, wewe shika tu pesa. Hiyo ni 700 nimekupatia. Sawa. Na tusizumbwe. Twende, twende. Njia ndio hii hapa. Njia ndio hii hapa. Oh, wewe kuja tu. Faranga bwana, nipate pesa yangu mimi. Hapana, mimi sikupai. Sisi ni kuku. Uniambia ni jogo kubwa. Ukaniambia paka kuna faranga. Tena unakuja kuniuliza mimi. Kwanza nikuambie, faranga na kuku kuna tofauti. Sisi ni ndogo. Sisi sote tunaitwa kuku. Hata nipate pesa yangu kijana. Mimi nitakumisha kichwa. Mimi sikupai. Nipate pesa yangu. Wazi niambia ni choko ni kuja hapa nipata ni faranga alafu unaniambia nini? Hizi mazi. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Mganga gani? Kiendacho kwa mganga hakirudi. Kuku ni kuku usanipea pesa. Tena niache itasaruti. Makelele kwangu ati kwa ganga. Mzee wewe ndio mganga? Ehe mzee. Wewe ni mganga. Yaani wewe tu na heshima yako. Ah ah, hii makelele nimesikia Onsongo ati mganga Kiendacho mganga. Yeah. Kwani umeleta mganga kwangu? Umekuja kwa tunaongea miadarati ya tanakali sa sauti. Hapana. Kwani unataka kuwekea mali yangu kuku zangu sumu? Ati mganga. Mganga ni kwa nini? Unajua? Tuko tunaongea mambo ya shule. Kiendacho kwa mganga akirudi. Eh? Hiyo ni kujikumbusha mambo ya shule tusisahau. Sasa ni nini mambo ya shule si mtoto wangu? Kwa nini umetoka shule? Si leo ni siku ya shule. Ulifukuzwa. Ulifukuzwa nini? Kitamba na usi na sindano. Si nilikupea sindano jioni. Si uliniambia nikakununulia sindano. Ah, dadi hata nyinyi mnanitesa. Aje? Asubuhi nakunywa chai pekee. Hakuna hata mandazi, tena chai ina sukari. Ile pesa ulinipea, nikaamua nini nikunywe chai hoteli nikule na mandazi. Sasa hiyo imetokea na wapi na mzee umekuja kufanya nini? Sababu hapa mimi nakuja kuona natafutia kuku zangu chakula. Tunataka kukusa. Alafu umekuja kusimama kwa kuku zangu. Sasa wewe. Tulikuja. Wewe nyamaza. Wewe ni mtoto wa shule. Nauliza huyu mzee. Umekuja kufanya nini kwangu? Unajua mimi nimeona mjuku kufuka kuku. Kuku za mungu kweli. Unaona faranga kama hizi? Wacha wani nisikie hapo ni kwenye. Nisikie faranga ni kwenye. Mimi ni mtu nimefanya ufugaji wa kuku. Sasa umekuja.
Dukuna parade mengi hapa. Eh? Kuko kama hizi ndogo zinafaa kufukwa na mna hii. Unaona? Nisaidie kushika. Hii inafunguliwa hapa hivyo. Eh. Unaona? Eh. Kuko kama hizi zinafaa kuwekwa kwa gunia. Eh? Mzee sasa. Unajua mimi lazima nisaidie wana kijiji wenzangu ndio mfuge kuku. Umekuja kama afisa wa kuku. Sasa unaona mkifuga hivi. Kuku sasa kama utaki suwao na pariki. Then I'll be for Moses.